hukulipa hata shilingi kwa hizi curtain. Kwa hivyo nazitaka. Wewe, unafanya, wacha hizo vitu wewe, wacha! Hizi zilikuwa zawadi kutoka kwa rafiki yangu. Mwanamke, umeshikwa na kichaa! In fact, kama kuna mtu atatuletea bad luck ni wewe. Si ulibia yule mwanamke kwenye barabara? Yani wewe kusota, imefanya upoteze akili yako. Najami sisikizi ujinga yako tena, narudisha Redempta. Hey, wewe, niache! Unafanya nini? Wacha kushika hizi kata! Don't you dare! Usishika hizi kata nzama nitakuweka hapa kwenye sufuria ni kuchemshe na maji sasa hivi. What's wrong with you? Kweli umepoteza akili yako. Ndio kwa maana bwana wako alikutupa nje kama takataka. Thank you so much. Thank you. I'll be honest there when you want me. Oh, thank you. You... What? Oh, are you crazy? You're not trying to kiss. Nilikuwa tu. Please leave. Wachana na huyo mwanamke. Nimekuja hapa kukuokoa. Shika hii namba. Ni rafiki yangu, umpigie akupatie kazi. Jabali mnajaribu kukuokoa. Hautalasta hata usiku mmoja uko nje. Wewe maisha yako yote utakuwa ukishikilia ikamisi yangu. Rebecca alikuwa right. Ni mbwa ambaye hana meno. Oh, kwa hivyo sasa kwa sababu umekula nyama choma, umejifanya umesahau. Umenitumia life yangu yote. Nimeenda. Tuende na usiwahi rudi hapa. I think you've made a mistake in chakula ya paka. Sijafanya makosa. I am here to remind you, Nana, that this is your ninth life. So you shouldn't go around picking on sweet people like Auntie Redempta. Your feeling iliisha tu vile niliona Nana. Nana, ayahupa kujaribu kufanya kitu ujinga. O mama anafatu kutoka Misri, kama na value life yake. I wish ningekupatia hiyo chance kumada tu vile uliuliza. Jia, na kunipa ishara.